ni wacha Mungu na tutakuwa wenye kufaulu, kama ilivyosema Qur'an, baada ya billahi mshaitani rajim, inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'asan ihaqa la yasma'una fiha lagawan wala kidhaba jaza min rabbika ata'an hisaba. Wanafaulu wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, watafaulu katika maisha mafupi ya duniani, lakini kesho akhera watafaulu kwa kupata malipo makubwa kuliko yale walioyatenda. Jazaa min rabbika ata'an hisaba. Watukufu, tumo katika mwezi aliozaliwa mbora wa viumbe Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kabla mwezi huu hali ilikuwa ni nzito katika mji wa Maka. Kabla mwezi huu maisha yalikuwa ni mazito. Mwenye nguvu ndiyo mwenye haki. Wanawake hawakuwa chochote, walikuwa wanaonekana kama sio binadamu, walikuwa wanaonekana kama ni chombo tu kama vyombo vingine vya mtu kujistarehesha nacho. Ilifikia hatua mwanamume anapopewa taarifa kwamba mke wake amejifungua, lakini alikuja duniani ni mtoto wa kike, basi jambo la mwanzo mwanamume alikuwa uso wake unabadilika na hato ya pili anajificha. Mwezi mmoja, miezi miwili, hataki aonekanwe na watu kwa sababu kwake ni aibu kupata mtoto wa kike. Na wengine kati yao sio kuna aibu tu, walikuwa wanawazika mabinti zao wakiwa hai. Qur'an inasema yaumul qiyama, katika yatakayotokea kwenye kiwanja ni waidhal mauudatu subilati, na wale waliozaliwa wakazikwa wakauawa au wakazikwa, basi biayi dhambi kutilat, wataulizwa wa idha almauda tusilat, wataulizwa wale watoto biayi dhambi kutilat, biayi dhambi kutilti, biayi dhambi kutilti. Wewe nafsi, wewe mtoto, kwa nini uliuawa? Anatusimulia Umar bin Khattab, anasema mambo mawili nikiyakumbuka, moja linanifurahisha kutokana na ujinga tulikuwa tunaufanya zama za ujahilia, na moja linanihuzunisha. Yote ni mambo ya kuhuzunisha, lakini ile moja akikumbuka ule ujinga waliokuwa wakiufanya zama za ujahilia, leo linamfurahisha. Ni sawa sawa na kusema Yesu, Nabiullahi Isa ni Mungu.
Masala mengi utajiuliza. Yesu ni Mungu, lakini Yesu alizaliwa, mama yake ni nani? Yaani yule aliyemzaa Mungu naye akaitwa nani? Sawa sawa, naye tumwite Mungu. Kabla hawa wawili hawajazaliwa, dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Utajiuliza masala mengi, kisha unashangaa, hivi kweli hawa ni maprofesa, kisha wanasema Yesu ni Mungu? Yesu alipobandikwa kwenye msalaba, kama wanavyonukuu, akiwa katika msalaba akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha, hunipi msaada? Hapa Yesu kumbe ana Mungu mwingine anaomba msaada. Lakini wakati huo watu wanamwabudu Yesu, wanasema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema matukio mawili. Tukio moja ni nalomfurahisha la kuhuzunisha, lakini ndani yake dogo lina kama anaushangaa ujinga waliokuwa wakiufanya, hali ya kuwa wao walikuwa ni wasomi, hali ya kuwa walikuwa ni watu wenye kuaminika. Anasema tulikuwa tunatengeneza Mungu, tunafinyanga tende, kisha tunatengeneza sanamu la tende, kisha tunamtia katika boksi, kisha tunalibeba boksi lile, kisha tunaenda mawindoni huko msituni, tukitakini kwamba yule Mungu tuliombeba, ile sanamu tulilibeba, ndiyo Mungu wetu anatulinda, wakitakini kwamba Mungu yule atanufaisha katika safari yao. Mungu amemtengeneza mwenyewe. Asema siku hiyo mimi nikatoa kazi ya kulinda, wenzangu ndo wameenda kuwinda, mimi ikawa wewe Umar linda Mungu. Nikafikwa na njaa, hamna chakula. Basi anasema nikapenyeza mkono katika boksi mule, nikanyofoa mkono, nikala. Basi kwa hivyo Umar amemla Mungu wake. Wamerudi, hebu tuwe Mungu bwana, tupate kumwabudu kidogo. Kutoa Mungu hana mkono mmoja. Oh, vipi? Oh, Omar kabidi awaambie itakuwa Mungu ameona njaa, naona amejitafuna, ameamua ale mwenyewe, na hii ni tatizo. Kwenda Mungu amekasirika, ili hasira na laana zikatufika, ni bora tu kila mmoja achukue chake tumle. Basi kila mmoja kachukua mguu, mwingine kichwa, mwingine mguu wao ule wa sanamu, akamla. Kwa hiyo hili nikilikumbuka huwa linanifurahisha, kwa ujinga tulikuwa tunafanya, na wale wenzangu walipokuwa wajinga, na wao wakaingia katika ujinga. Ama lilikuwa linanihuzunisha, zama za ujahilia, akataja historia yake kwamba siku nilibahatika kupata mtoto wa kike. Kitendo kile cha mimi kupata mtoto wa kike ilikuwa ni aibu na dosari, nikaa muda wote na huzuni. Binti yangu niko naye, binti alikuwa na umri kidogo wa kutembea, ukimbia, anajua kuita baba au mama. Binti yule nikambeba, nikina naye msituni. Kufika msituni, porini kabisa hamna watu, nikaanza kuchimba shimo. Kachimba shimo, huku mtoto ananipangusa pangusa mavumbi, baba mavumbi. Shimo limekuwa kubwa kidogo, nikamfukia binti yangu akiwa hai. Tukio hili linanihuzunisha sana, pia nikumbuka nimefanya ujahili hata kumuua mtoto wangu, ni kumzika mtoto wangu tena akiwa hai. Kwa hiyo hii
ilikuwa ni hali waliokuwa nao Makureishi kabla ya kuletwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwenye haki ni yule mwenye nguvu. Ilikuwa ni hali ya ubabe. Imefika mwezi huu, nyota ikang'ara, nyota ikaangaza kwa kuletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia yote ikang'aa kwa kuzaliwa kwa kipenzi chetu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ameletwa Muhammad, wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anasema Allah, sikukuleta Muhammad, sikutuma Muhammad ila uwe ni rehema kwa ulimwengu mzima. Kwepo kwako duniani iwe ni rehema kwa Waislamu, makafiri, majini, wanyama, wadudu, mimea, kila kilichoko katika mgongo wa ardhi iwe ni rahma. Kuna riwaya mbalimbali zinazokataza watu wasikate miti, sawa sawa. Kuna riwaya mbalimbali zinasema kwamba kuna mtu ameadhibiwa na akaingizwa motoni kwa sababu alimwadhibu paka kwa kumnyima chakula hadi kufa. Rahmatan lil alamin Muhammad Rasulullah. Kuna riwaya za hadithi zinasema kwamba kuna mtu ataingia peponi kwa sababu ya kunywesha mbwa. Huyu mbwa, kuna bwana mmoja ameingia kwenye shimo kidimbwi, kanywa maji kutoka nje, kupanda juu akakuta kuna mbwa anakaribia kufa, akachukua viatu vyake au hofu zake, akashuta maji akampa yule mbwa mpaka mbwa akatosheka na maji. Huyu ataingia peponi kwa sababu ya kumhurumia nyama. Rahmatan lil alamin. Huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameletwa Muhammad, ameletwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa dunia nzima iwe ni rehema kwake. Sisi Waislamu tuna nini cha kujifunza Muhammad? Tuna nini cha kujivunia kwa kuletwa Muhammad? Mambo mawili. Kwanza, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshapata utume. Mwenyezi Mungu anamwelezea Muhammad, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin 'adhim. Wewe Muhammad ulivyo ni mwenye tabia nzuri, khuluqi tabia, akhlaq, adhim. Neno adhim, kitu chochote kinachosifiwa na Mwenyezi Mungu kwa sifa ya adhim huonyesha kwamba kitu kile sifa yake ni kubwa kuliko maelezo. Adhim ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema walil kafirina adhabun adhim, na wana makafiri adhabun adhim, adhabu kubwa. Sio kubwa unajua wewe, ni adhabu kubwa ambayo wewe huijui. Sasa tuitafsiri hii aya, na una wewe Muhammad tabia adhim. Tabia zipi? Usijui na tabia zake za Muhammad ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, kwa namna ambayo tukisema mwezi mzima tuzishereheshe, tuzitaje, tuzichague, hatutamaliza kuzitaja tabia za Nabii Muhammad Rasulullah. Ndio maana Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa, Bibi Aisha, hebu tuelezee sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sifa zake
Qur'an Karim. Sifa za Muhammad ni Qur'ani yote, ndio sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mimi na wewe tuna uwezo kuchagua Qur'an tukaimaliza. Kuna bingwa mmoja mwana falsafa alikuwa anachambua Qur'an. Akasema ukitaka kujua siri ya Qur'an, ukitaka kujua falsafa ya Qur'an, basi utaenda kwenye falsafa ile au utaenda kwenye siri ile ya Qur'an, ndani yake utakuta tena kuna siri nyingine. Ukijaribu kuingia kwenye siri nyingine, ndani yake kuna siri nyingine, hutomaliza kujua siri ya Qur'an, falsafa ya Qur'an, undani wa Qur'an, tafsiri ya Qur'an, hutoweza. Muhammad Rasulullah sifa zake ni nini? Ni Qur'an Karim. Maana Mungu akasema, we Muhammad una tabia adhim, una tabia adhim. Adhim, tabia za Muhammad ni zipi? Ni Qur'ani yote. Kwa hivyo kwa binadamu, Waislamu, makafiri, viumbe vyote, kaleta Muhammad iwe ni rahma kwa ulimwengu mzima. Ima sisi sasa, ambaye anachasifiwa Muhammad kwa matabia njema, Mungu ndo akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Muna nyinyi umati Muhammad, muna nyinyi wafuasi wa Muhammad, uswa, kiigizo, hasana, chema. Mna kiigizo chema. Tukisema kiigizo, mafundi wa charahani nguo, unampelekea kitambaa, nakwambia, unampelekea kitambaa cha mke wako, nakwambia, hebu niletee kilingo chake ili kiende sambamba. Kwa Muhammad sallam, mtu yote ambaye anataka kuishi katika ulimwengu huu ili apate radhi za Mwenyezi Mungu, kilingo chake ni kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili afanikiwe. Ndio aya inasema, muna nyinyi laqad kana lakum fi rasulillah, muna nyinyi kwa huyu Muhammad, fi rasulillah, kwa huyu Muhammad, uswa, kiigizo, kilingo hasana, kizuri. Sasa hapa ni wajibu wetu tuchukue nukta moja baada nyingine katika maisha yetu ya kila siku. Wanasiasa wamwangalie Muhammad, wenye ndoa wamwangalie Muhammad, wazazi wamwangalie nani? Muhammad. Wafanya biashara wamwangalie nani? Muhammad. Kila mmoja ili afanikiwe katika maisha yake, lazima ile aya inasema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wenye sifa hizi mbili, wenye kuamini siku ya mwisho, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, ndiye atamfanya Muhammad awe kiigizo chake. Ama asimwamini Mungu na asiamini siku ya mwisho, kiigizo chake itakuwa ni asiyekuwa Muhammad. Kuna watu hapa kiigizo chao ni wanamuziki, wengine wanasiasa, wengine wana michezo, wengine wafanya biashara, wengine, kila mmoja nani, lakini wenye muamini Allah na siku ya mwisho, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Siku moja Waislamu walikuwa wanapambana katika vita, siku tatu nzima wamo katika kupambana na makufari, lakini kwa Waislamu wameemewa. Ghafla wakaitisha kikao cha dharura, mbona hatushindi? Aya inasema, in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah, Allah pia atakunusuruni. Mkiingia katika vita mkiwa katika uslubu ule ule ambao Muhammad aliwafundisha, Mungu atanusuru. Mbona sisi hatushindi?
wakaitisha kikao cha dharura, tumefanya nini? Basi mmoja akasema, hivi mnajua kwamba siku tatu nzima tunapambana, akapiga mswaki akijapiga siku tatu, vita tu wao wakipata nafasi wanakula wanakunywa, vita vinaendelea, hawajapiga mswaki. Hii mswaki ambao tunaona jambo la kawaida ambalo Mtume SAW asema, laula nashuka ala ummati la amantuhu biswaki ala kulli salati, lau sionelee ugumu kwa umati wangu ningaliwaamrisha kila swala wapige mswaki. Sisi tumekaa siku tatu hatujapiga mswaki, nini cha kufanya? Kila mmoja kutoka hapa ndiye akapiga mswaki. Palikuwa na miti pale, kila mmoja akaenda kunyafua tawi, wakaanza kupiga mswaki bila kutengeneza mswaki wenyewe. Makufar wanawaona Waislamu sasa wanapiga mswaki, lakini matao yale yakiwa na majani yao. Jambo lile la kufuata sunna ya Mtume Muhammad SAW, makafiri wakapatwa na hofu, wakasema sasa Waislamu wamekuwa ni majini, wanatia makali meno yao, wanakuja sasa kututafuna. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'il muslimin fastaghfiruhu la'allakum tuflihun. Tumche Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwetu sisi Waislamu, Muhammad Rasulullah ni rehema kwetu kama walivyo wengine, lakini sisi tuna jambo la ziada, nalo ni kumweka Muhammad sallam kiwe ni kiigizo chetu. Kila hatua, kila jambo, kila kitu, kwa sababu sisi tuna sifa ya ziada, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini siku ya mwisho. Hebu tutoe sifa japo moja au mbili. Rasulullah alikuwa ni mwanasiasa, mwanasiasa ambaye anapoamua mambo siasa yake haikuwa yenye kufungamana na upande wa aina yoyote. Yeye ni rais, yeye ni mfalme, yeye ni waziri, ameletewa jambo, basi yeye hakuwa ni mwenye kufungamana upande wote, yeye alikuwa anaangalia haki. Kuna tukio moja lilitokea kabla ya Rasulullah hajatoa utume, katika kujenga upya Al-Kaaba. Al-Kaaba imeshajengwa zaidi ya mara mbili mara tatu, leo sio wakati wake kuielezea. Sasa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, Makuraishi wakasema kuna haja tuivunje na tujenge upya, lakini kila atakayeshiriki kuleta tofali, mchanga, kokoto, basi hakikishe mali yake ile iwe mali halali. Basi wakafanikiwa, ikafikia hatua sasa wa kuweka jiwe jeusi. Jiwe jeusi ni jiwe lilotoka peponi ambalo asili yake ilikuwa ni jeupe, kwa sababu ya madhambi ya binadamu ile jiwe limegeuka limekuwa jeusi, inaitwa Hajarul Aswad. Sasa nani ataliweka lile jiwe pahala pake? Kila mmoja katika matumbo ya Quraysh, Banu Kinana, Banu Kuzaima, Banu Hashim, kila tumbo katika matumbo yale ya makabila Makuraishi, ikawa wanasema mimi ndio bora, tuna haki ya kuweka. Basi katika kuongeaongea mpaka fikra ikaja kwamba wapigane kama vile mpira, wacheze huyu na huyu apambane, huyu na huyu apambane, huyu na huyu apambane, yule fainali atakayeshinda sasa huyo ndio atastahili faini awe kile jeusi. Basi mzee mmoja mwenye busara, kuna watu wengi wana busara,
kuna watu hawana busara, mtu anapelekewa kesi ya mtu na mke wake wana mzozo, yeye atakachokiamua ni watu waachane, sio kusuluhisha. Anapelekewa kesi ya aina yote bila kutengeneza islahu, yeye anazalisha na watu wasili kugombana. Huyu mzee alikuwa ni mzee wa busara, akasema ushauri wangu mimi, atakayeingia hivi sasa hapa msikitini kwa mlango ule pale, tumfanye awe ndio mwamuzi. Nasemaje? Ah, tumekubali. Basi wakakaa wakisubiri nani ataingia. Ghafla au tahamaki, akaingia Rasulullah wote kwa pamoja, wakasema hadha al-amin, kwa pamoja wote hadha al-amin. Huyu hapa mwaminifu, sallallahu alaihi wasallam, kabla utume akiitwa mwaminifu, ukimpelekea amana anaitunza, hakuwa mwenye kuidokoa, hakuwa mwenye kufanya khiana. Kwa hivyo watu wote, makureishi wote, Maka nzima walikuwa wakimwita al-amin, na jengine wakimwita as-sadiq. Basi kwa pamoja makureishi wote, kina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, kina Sufyan, wote wakatamka hadha al-amin, naqbaluhu wa narda, huyu ni mwaminifu, sote tunamkubali na tutaridhia kile atakachokiamua. Nini alifanya Muhammad? Nini alifanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukitaja Muhammad, sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akasema alikuwa na kilemba chake, akakifua. Baada alifanya hivi, baada kupewa ile kesi, kisha akalichukua ile jiwe lake, jiwe lile kwa mikono yake mitukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akachukua ile jiwe akaliweka juu ya kilemba kile, kisha akayaomba yale makabila au matumbo ya Quraysh, kila mmoja wateue mtu mmoja memba, kisha ashiriki kubeba lile jiwe, ashiriki kukamata ncha ya kile kitambaa. Basi mnasemaje? Wote wakaribia, basi wakabeba lile jiwe, yani kila kabila walishiriki kwa kumteua mwakilishi wao, wakalibeba mpaka wakafikisha pale sehemu yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akalinyanyua tena kwa mikono yake mitukufu, yeye mwenyewe akaliweka jiwe katika sehemu yake. Mwangalieni mwanasiasa mwadilifu asiyependelea watu wote kawashirikisha, hakusema hapana, mimi ni kabila, mimi Muhammad ni kabila fulani, basi na haki. Hapana, watu wote walilibeba lile jiwe kwa kuwakilishwa na wawakilishi wao, na na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akaliweka. Kama ni wewe ungalifanya nini? Muhammad wanasiasa kigizo chao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wapi tukio la pili? Kwa ajili ya muda, siku za mbele tutakuwa tutazichambua sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumwangalie Muhammad kama mzazi, tumwangalie Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mlezi. Alikuwa analea vipi watoto wake? Leo kuna wazazi wakiletewa na watoto wao ambao hata kazi hawana, awe ni binti au ni mtoto wa kiume, akiletewa hata kuuliza laki moja hii umepata wapi, kaletewa chakula kirobo cha mchele umekipata wapi? Alhamdulillah, mtoto wangu, Mungu akujaze heri, leo nipe mchele, kesho ulete ng'ombe, kesho kutu ulete gari. Hakuwa hivyo Mtume, alikuwa ni mlezi bora mwenye kuangalia halali ndio wanatia katika matumbo yao, haramu wanajibusha nayo. Wangapi wazazi wana mabinti zao wanaoishi katika nje ya ndoa, mabinti zao wanaishi kama ni vimada, mabinti wale wanawaletea wazazi wao na wao wazazi wameridhia. Wangapi katika wazazi wanajua watoto wao wanafanya biashara ya kuuza,
madawa ya kulevya. Wazazi wanalilia na kwa shukuru na kuombea dua. Tumwangalie Muhammad sallallahu alikuwa ni mzazi wa aina gani. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtoto wake au mjukuu wake Hussein, hao walikuwa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hussein na Hassan, aliona tende iko chini akaiokota na kuitia mdomoni. Rasulullah yeye na kabila lake ukoo wake Bani Hashim ambao leo tunaita Masharifu walikuwa hawachukui sadaka. Sadaka inayo hawachukui. Ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima zawadi ukipeleka Rasulullah, hii ni zawadi kwako, sio sadaka, basi ndio alikuwa anapokea. Ukimpelekea sadaka, basi alikuwa akiwapa wale wanaostahili wengine. Sallallahu alaihi wasallam kumuona mjukuu wake ameingiza tende katika kinywa chake, tende ile ambayo ilidondoka katika tende zilizoletwa kwake kama sadaka, sallallahu alaihi wasallam akamkamata mdomo akamwambia koh koh, yani tema tema, hujui wewe Hussein kwamba sisi hatuli sadaka, unataka kula haramu? Huyu ni Muhammad. Hakusema huyu ni mtoto mdogo tu haina dhara. Mtoto mdogo sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha sadaka ile, tende ile ambayo ni sadaka tu aiteme. Wazazi kigitu chao kwa watoto ni kumwangalia Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi